kufanya jambo la maana sana kufanya mazoezi. Kwa sababu mazoezi huondoa stress. Na wewe unaonekana una stress kuliko umri wako. Unajua wajinga kama wewe wapo wengi sana hapa duniani. Mimi siwezi kazi ya kuwa nafundisha wanafunzi ambao wachoki kazi ya kufunga ngoma na kesho anachafua tena. Hiyo ni akili au matoko? Mimi sio mbea kama ulivyo wewe. Shameless man. You talk rubbish. Mimi ndio nilikuvusha bari nikakuleta hapa na kukwaje. Hujanivusha wewe. Ni endelee kuongea. Maki na hamna hela. Look at this idiot is up. Mume wako ni malaya anadania niwekeza mheshimiwa. Kukusaidia tu mambo yapate yanatosha. The biggest mistake a man can do is when he said yes, why should he say no or vice versa? You want to kill me, my friend? Killing is not the solution. But when the history is written, murderers are here. Better. Uko tayari? Uko tayari kurudi nyumbani mapema? Na uko tayari kupika chakula? Uko tayari kuacha anasa? Kwa mke wangu halali wa ndoa. Uko tayari? Uko tayari? Stop it! How many times should I tell you this is not a suitable woman for you? Mama yako anaona labda ana shida sana ya ndoa. She's a devil in the blue rock. Mwangalie macho yake. Wewe nakuona kama kipofu kwa sasa hivi. Hivi ni kumbe mangapo hospitali? Na kufananisha na nazi, nazi na macho matatu lakini hayoni. Ndio wewe. Shuka lako hii. Gunia chafu hilo linachafua nguo zangu. Unajua thamani ya hii nguo? Na vipi thamani ya mwili wako? Wavulana ndio wanaongoza kuwatongoza wasichana na wanapopata mimba wanaofukuzwa ni wasichana. Kweli. Sasa mimi nipo kwa ajili ya kurekebisha hilo swala. Sasa wewe niambie unataka kufanya nini mwili wako? And this is my physique. If there's going to be any question of what I'm going to teach you right now. Listen to me very carefully. Ni muda wa kwenda darasani. Let us take this simple example by using experimental probability. Martha Jane and Mashak are the most unpunctual student for mathematics. Mimi leo ni siku tofauti kwangu. Najua unatambua kwamba mimi sio kichaa. Ama kweli siku zote kichaa huwa naona wabinadamu wote ni vichaa isipokuwa yeye peke yake. It's true. Mimi ni kichaa. Kama Mungu wa Isaka na Yakobo na Ibrahim ananihusu nini mimi professor? Na wewe unataka kuni Unajua kwa nini niko nakufuata sana? Sijui. Kwa sababu mimi na wewe tuna share something in common. Unajua? Kwa sababu mimi ni chumvi. Unajuaje? Unajua katika dunia hii kuna watu ambao ni untouchables.